Karibu Sangida TV. Parangura ile Sangida TV, karibu alichare Sangida TV bolong leo Jumatano Jumamosi Sarenka Warie. Leo ni siku moja kubwa sana kwa sababu kwa interview tutakuwa mayoridha yake Masai tutakuwa tunapiga naye Morara Kebaso. Morara Kebaso amekuwa sana akivuma mtandaoni na tukamwona ameenda Naro Kajado kwa sana. So kasema tutafanya interview mara mbili. Interview ya kwanza itakuwa tuna discuss mambo ya county zile ameshaenda. Mbona akaenda Naro mara mbili, Kajado ameenda mara mbili, lakini Kisii anakotoka yeye ajakanyanga labda. Tutakuwa tunapiga naye Morara Kebaso ndio anakuja kwenye interview ya leo. Ndio huyo. Na nyamboka cheze kama wewe. Hey. Atakuwa amesema yeye anataka kiti cha hey, president Morara Kebaso. Yatu wa Sangida TV. Eh, hey, mwamzito sana. Yana mdogo eti. Na maji nishapiga. Bro unaona maji yake, sijui kama atakunywa maji. Lakini matajiri wote wanapiga maji. Watu wote wakubwa Morara Kebaso. Yo yo. Sangida. Sangida TV. Bana we. Morara Kebaso. Very nice to be here. Hey, welcome sir. Asante. How are you? I'm very nice. Eh. Hey. Eh niko poa. Wewe nani anakupiga hilo? Unahakikisha umengara. Ah, bad news. Yeah? She does a good job. Hey. We appreciate God for that woman. Hey, do you take what I guess you take? Sijui kama nitaongeza mwingine lakini kwa sasa ametosha. Kwa sasa ametosha. Najua nyinyi wa Masai wa mwanao. Sijui kama nitaongeza. Yeah? Naona uko kwa Masai sana lazima. Eh? Ni ukweli? Eh? Naona. Sasa ukishikana na Sangida, kina Selembo, eh, kina Leto watakupeleka hiyo direction ya lazima wake wata wengi. Ni kama watanipeleka hiyo direction ya polygamy. Bana, vipi? Long time, how are you? I'm okay, bana. How is Masaila? Yani Morara unajua mahali venye tulitoka mbali kitambo. Ukanitupanga tu. The last time nilikuwa na wewe ulikuwa unanionyesha drought vile imemaliza ng'ombe kazi. Yes. Kitambo sana. It was a really bad thing. Eh? Mm. Ng'ombe walikufa wengi sana that time during hiyo kiangazi. Siku hiyo bana. Kwanza alafu tulikuwa mabest tangu kitambo na huko wewe niambia uko na lengo ya hii inchi. Ulikuwa unanibeba beba hii. Mimi mwenyewe sikuwa najua ati nitawahi kuwa mwanasiasa. You know that time we were just friends. Mm. I never knew that I will end up in politics. You as a church boy. Nilifanya siasa kidogo in campus yes, as a student leader, but I never knew that I'll be interested in national politics. Sababu nilikuwa nishazamia sana biashara. Eh bana. Eh ile time ulikuwa mnanitafutia shamba na huko Lodariak. Inaitwa Lodariak. Lodariak. Eh. Hii barabara ya kona baridi Elmasin Road. Mm. Very nice. Kama una watch unasikia bwana huyu jamaa tulijuana kitambo kidogo. Lakini Mungu naye ni nani? Akacheza kivyake side yangu, akacheza kivyake side ya Morara. Sasa tuko kwa interview. Karibu bwana. Yes. Asante sana. Inatua, thank you for having Sangida me. TV. Unajua kwanza nili share clip fulani ulisema una watch Sangida TV. And it has gone far. Sangida TV itself is a very influential mouthpiece. Yes. For the people of MAA na access to information. Yes. First, I really appreciate ile wako unafanya. Thank you. Na pia what you've done with NGOs, partnering with other people, especially on FGM and other things. Mfanya kazi safi. God bless you. We may not, you know, people may not remember you now. Yes. But I'm sure someday you'll get your reward. In future. If you don't get it in this life, it will come through your children. Yes. But I hope that you get to enjoy it in this life. You've really done an awesome job. I believe you deserve it. Yeah, thank you, sir. Hata mimi nitakupa mbuzi. Eh, una mbuzi kweli? Niko nitakupa pia mbuzi ya Christmas. Ah, mbuzi ya Christmas? Yes. Tunaendea bwana. Hiyo ya Christmas. Eh. I'm serious. Nakupa mbuzi. Hope you'll fulfill your promises. Unajua tutakuwa when I come for the mbuzi. No. Tutakuwa tunasema the promised mbuzi is here. Eh, the promised mbuzi is here. Yes. I keep promises. Mm. Yeah, mbuzi ya Christmas uko nayo. Karibu Morara. You and your friends. Thank you in advance. Mbuzi ya Christmas imeiva bro. Sangida TV. Kabla ifike Christmas utakuwa na mbuzi 10. Marafiki zako ni wengi. Yes, sana. Ama hata 20. Lakini tungoconcentrate na yako. Hii yako inakaa tamu sana. Inakaa tamu sana. Karibu bana. Asante. Long time. Long time. How no you see? Do?
I'm here. Although I wish I was here on better grounds. Yes. Lakini sasa also here on better grounds, listen. Hope so. No, lakini sasa the state of our country yetu iko mbaya. Mm. Jinsi ambavyo mambo inaendeshwa sasa katika uongozi sio mzuri. Sasa kabla tuanze hiyo, I requested you earlier na bado nikaambia viewers kwamba tutafanya interview mara mbili. Mm-hmm. Kwanza nataka tufanye ya county. Hususan county ambayo mimi kama Sangida TV nimeconcentrate nazo sana, Maasailand. That is Samburu, Narok, Kajiado, Laikipia. Kwa sababu recently umekuwa hizo county sana. Yes. Alafu tutafanya national. Yes. Yes. Lakini kwanza tupatie majina yako bwana. Hii tunajua tu Morara Kebaso. Ni Morara Kebaso. Morara David Kebaso. Morara David Kebaso. David Kebaso, yes. Toka nyumbani sasa. Nyumbani kwetu mimi natoka Nyamira County. Uh-huh. Borabu Constituency. Yes. Yes. Nyamira County. Borabu Constituency. Huko ndio ulizaliwa. Huko ndio nilizaliwa Nyamira. Uh-huh. Yes. Kasomea huko. Nimesoma mahali kwingi. Okay, nilianzia mahali naitwa Nyaribari Masaba. Uh-huh. It's in Kisii County. Yes. Huko nilisoma primary shule inaitwa Nyankononi Primary School. Nilipotoka hapo nikakuja Nairobi. Nikasoma New Light Junior Academy. Nilipotoka Nairobi nikarudi Kisii mahali inaitwa St. Andrew Kagwa Boys Boarding School. Kapita vizuri. I was the top student during my year. Pata 416. Wow. Wakati watu walikuwa wameanguka bwana. The top student nationally alikuwa na 432. Mwaka gani? Nilikuwa na 416 na nilikuwa number 5 Nyanza. 416 alikuwa number 5. Mm-hmm. The top student had 432. Mm. That was the year 2009, I believe, if not 2010. Mm. Thereabout. Yes. Then I left there, went to Maseno School. Maseno National School. Yes. Kasomo huko, nimefanya kazi safi huko, even in leadership as a student leader. And even in drama and music. Lakini sikumalizia huko. Nilikuwa mtukutu kidogo. Yes. Wakanipiga knockout. Suspension. Yes. Wakanipiga suspension, ikabidi niende kutafuta village school. Yes. Which is now growing to be a great school. Mm-hmm. Kwenye itua St. Francis Gekendo Secondary School. Yes. Huko sasa I got an A. Actually I got the top marks tangu the school was established Killing in 1979. Nilipotoka kule nikaingia nikakuwa waiter kidogo, biashara ya kukua waiter Kisii Town Ufanisi Hotel, kakuja Kawangware nikauza avocado huko soko mjinga, nikakuwa mwalimu wa mathematics and physics Kabiro Secondary School. Ndio nikaingia university, Kenyatta University School of Law. Huko pia nikaanza tena student leadership, nikasukumana nayo from the School of Law to even overall Kenyatta University. Kwa siasa kali. Ni kali hata kuliko hii hapa nje, lakini uzuri huko unazungumuza na wasomi, so ni rahisi ku put the point across. Hii hapa you have to break it down for everybody. Kidogo nilishaka hiyo siasa ya hizo shule kama ya ngambo vile kama US. Kisha convince mtu ni hivyo. Wakikua kukubali. Unakuanga hivyo. Tulikuwa huko na jamaa anatoka hapa Kajiado West anaitwa Ole Matura Tipaya. Ole Matura? Ole Matura. Rafiki yangu bana. Yeah, bas. Sina we share a friend. Yes. So I was there with Ole Matura. Mm. Tulifanya siasa naye pia. Hii mambo ya siasa. Ulianza hata yeye amekanyagana naye huko kwa university sana. Amekapitia si rahisi. Yes. So we left there. Nikiwa student leader tulifanya mgomo kidogo. Kawekwa jela kidogo. I stayed in the police cell for 10 days. I stayed in prison for around 37 days. Shida ilikuwa nini? Si tulifunga barabara vika super highway. Ulikuwa kichwa ngumu tangu kitambo. Rais Uhuru akapiga simu akasema huyo kijana aongelee kwa jela, asiongelee nje. Uhuru Kenyatta. Uhuru mwenyewe. Mm-hmm. So unajua target ilikuwa tuko nafungia Uhuru asienda Gatundu. Yeah. Na tulikuwa tumejua anaenda Gatundu.
for this event, this and this event. Mm-hmm. I wanna join in a ndege and end on a barabara. Yeah. You see to go highway to Nafunga. Mlikuwa mnajuaje anaenda kwa gari? Ah, sasa sisi ni wanasiasa. Eh. Eh, tulikuwa na malinks hapa na pale. Pia wewe utafungiwa kwa akatumia ndege. Utafanyiwa vile. Lakini akasema hao vijana hao tawaona. Huyo Matiangi kwanza ndiye alitufungia. Matiangi wa nyumbani. Kabisa. Mm. Matiangi hiyo wakati alikuwa mkali, hata wazazi wangu walienda panga safari kwenda kumuongelesha. Alikataa kabisa kusaidia. Kakaa hapo ndani. Mtu anaitwa Justice Professor Joel Ngugi. Wa Court of Appeal sasa alikuwa High Court Judge Kiambu ndiye alitusaidia. Huyo ndiye alitupunguzia cash bill. Nilikuwa nimepigwa cash bill ya 1 million. Mhm. Kanipunguzia tu 100,000. Nikatoka. Nilipotoka nikasema hiyo mambo ya siasa nimewachana naye. Nikahama mahali nilikuwa naishi. Nikakuja nikaishi Ole Kasasi. Hapa Rungai. Hapa Rungai. Kuna kijana anaitwa Robin Boyd ako Australia. Yes. Ndiye alikuwa ananisaidia naingia kwa computer lab ya Multimedia University nafanya fanya online writing napata chakula. So niliingia single room nikaanza na kulala chini. Kidogo nikanunua curtain, kidogo nikaanza kulalia cushion ya kiti. Then nikanunua kitanda bila mattress, nikalalia kitanda bila mattress, kanunua mattress. Mm-hmm. Pole pole tu. So I met my wife tukiwa kwa hiyo single room. Mm-hmm. Mimi na my wife tumepatania hapa Rungai. Mm-hmm. Kajiado. Mm-hmm. North. Mm-hmm. Na tukakaa na yeye. And hiyo wakati nilikuwa nimeanza ubroka ya mashamba kidogo. Mm. Kujaribu kusaidia watu wanataka kuuza. Mm. So nilikuwa natembea, ndio maana nimejua Kajiado vizuri sana. Mm. Juu nilikuwa natembea from ukikuja hapa Ngong paka Endashat paka Kimuka, from Kimuka to Endashat paka vile unatokea Suswa. Ukiteremka hivi through Matasia, through Kiserian, kwenda Lepolos, pando Kololo, Itikosh. Kurudi hivi kwenda kona baridi, paka Tinga, paka Magadi. Kurudi tena hivi Rongai, uingie ndani yuko Erankau, Olosergon, Sholinke. Nikajua hizo area vizuri sana. Oh, kwa hivyo wewe unajua Kajiado si vile tu unasukumwa na watu? No, I know Kajiado very well. Uh-huh. Up to Isinya, up to Kajiado Town. Mm. Hiyo lands office ya Kajiado Town nimeenda huko kujaribu kuprocess document. Mm. Watoto wangu wamezaliwa Kajiado. Mm. Birth certificate yao nilichukua pale Huduma Center ya Kajiado. Oh, wow. Both of my children were born here. Yes. In Kajiado County. Mm. Nimeenda paka Elbisel, Ngatatoek, paka wow. Namanga. Ehe. Nimepita hiyo barabara napita Amboseli katikati paka kuja kutokea Kimana. Mm. Kimana najua hiyo area paka hii mahali inaitwa Loitoktok, paka Ilasit. I know it quite well. Wow. Mm. Sasa tuanzie interview hapa Kajiado. Tuanzie alafu nikupeleke Narok. Tuanzie Kajiado. Mm. Kwa sababu mara ya kwanza, ulisema ulichukua birth certificate ya watoto wako Kajiado. Kajiado huko Huduma Center. Ulipoanza kujua Kajiado vizuri, nani alikuwa gavana? Ilikuwa David Ngedienyi. David Ngedienyi. Yes. He? Mm. Oh, ilikuwa kitambo. Ilikuwa kitambo. Kwa hiyo Kajiado inaielewa. Even my father stayed here from 1990s. Mm. Even some of my siblings wamezaliwa tu hapa Rungai. Yes. Yes. Sasa napo, sasa unajua uongozi wa Ngedienyi. Tuanzie uongozi wa Ngedienyi. Tuulinganisha na uongozi wa Lengu sasa. Mm. Wakati Ngedienyi alikuwa county ya Kajiado, kulikuwaje? No, you know, Ngedienyi was the first governor. Yes. So that time watu wako wameelewa devolution vizuri. Mm. Na juu watu wako wameelewa na devolution vizuri, mm. I do feel like the foundation yenye iliwekwa ikuwa mzuri, mm. na kina Ngedienyi. Mm. Beginning with the issues of bad governance and corruption. Yes. Because you know, the moment the foundation is bad, mm. everything is going to be bad to the end. Yes. Na sa ile wakaju, devolution was new, mm. people didn't understand many things about maybe allocation of funds, yes. Expenditure of these funds, mm. none. Mm. Watu wako wanaelewa mambo ya audit queries. Mm-hmm. But with the time people have become wiser. So yes. Maswali wakati ya Ngedienyi, mm. inaweza kuwa haikuwa mingi, mm. but si ati
kwa sababu hakukua na ufisadi, ni kwa sababu people were not yet aware that you see this devolution, this is how it's working. After, as Ngedienye is finishing, that's when watu walianza kuelewa sasa hii devolution vizuri. Ugatuzi sasa ndio ilianza kushika. Yeah, that is why maswali kwa lengo imekuwa mingi. Yes. But you see now the problem is, hata kama hawa viongozi wako na ufisadi, they are still voted on tribal lines and clanism. Yes. Yeah. So because of clanism, unapata hata ile maswali wakati uchaguzi inapotea. Yes. Inasemekana ni vitina. Ni watu wa north wanaonea watu wa south, ama ni watu wa west wameambia watu wa east ni ngombe ya black imeambia ngombe ya red, group ranches, nini, all those things. So it makes accountability very difficult. But I can say none of the governors has done Kajiado a service. Beginning with Ngedienye. None of them. We cannot say that any of them was a good governor. Okay. Tutakuja kwa huyu sasa ambaye wewe umeanza kuwa active sana akiwepo ambaye ni lengo. Nianze na soko ya Ngong ambayo wewe umeizungumzia sana. Kabla tuende mahali ulikuwa, ulikuwa umetuambia kuna ua ambayo pesa zake zimekuliwa zote. Actually, uleza tu. Hapa Ngong. Shida na Kajiado North ni nini? No, unajua Kajiado North, we have to begin with the mabarabara. Yes. The condition of roads, very bad. Na zile ambazo zimejengwa, very poor quality. So, kuna barabara hazija jengwa, lakini zenye zimejengwa, they are very poor quality. Unaona? And some of these roads are just national government projects, especially the main roads. The county government projects, hizo sasa hata, they are very few. You cannot even count. County government. County government roads, they are very few, extremely few. Most of the roads here in muddy roads is haini wakati ya mvua. We don't need to go very far. Tukitoka tu off the main road, all the roads you meet there will be very bad roads. Tuanza na mbunge, ambaye, ama MCA. You see, MCAs have Ward Development Fund. Yes. But what development fund, the most they can do ni labda kuweka mawe na maram. Mbunge pia they have CDF. Yes. Under CDF again, the most they can do is again maraming the roads. And then have they done? Most of the roads are very bad. Na unajua ubaya, soil ya Kajiado North in most of the places is black cotton soil. Yes. So ni ile mchanga yenye ikinyesha, ipitiki labda ulale mahali ulikuwa. So they are very, very bad roads. But also because there is a development of the towns like Kiserian, like Ongata Rongai, like Ngong, there is some investment from the national government to open up those towns. But pia hiyo iko mad with corruption. So if we were just to begin discussing even the issue of corruption in Kajiado North, not even Kajiado North, Kajiado County in general. No, North. If we are to begin to talk about Onesimus Ngogoyo, you see, a member of parliament has about 100 million. Yes. 100 to 150 million in a financial year. Yes. The most he can do are small things. Kama kutoboa borehole mahali. Yes. Kisima ya maji. Ama kunini. Ama kupeana basari. Ama kupeana basi ya shule. What we should blame him for, this guy was very close to UDA and very close to the president. The first thing he should have done was to lobby for good roads in Kajiado North, because there are many roads that need to be tarmacked. Yeah? That is the first thing he should have done. Barabara sasa kama ile ya kutoka Masai Lodge, kupita Ole Kasasi, Nazarene, Olo Sirgon, Gurunga paka Kitengela. Hiyo ni barabara ilianza kuongelewa kitambo. But inakuja inaundwa kidogo, contractor anatoka kwa site. Inakuja inaundwa kidogo, contractor anaondoka kwa site. Sasa unapata barabara imeundwa tangu mimi nikuje, hiyo barabara imekuwa ikitengenezwa. Aya, Langata hapa ni kwa rafiki yake. That's a national government project. Unaona kuanzia Galeria. Kuteremuka through Magadi Road as we know it. Yes. There was the expansion of Magadi Road. Lakini naendelea. Ever since I came to Rungai, imeendeleanga.
It has always been like that. Mm. Recently, hata nilikuwa pale karibu multimedia hapo. Mm. Nikiangalia the how that road is going on. Mm. Nikapata there is no drainage. They are building a road without a drainage. How long is it going to last? A road without a drainage cannot last. Because maji itabeba lami. Unataka kusema tangu basi Ngogoya kujua Narok North. Ah, Kajiado North. Amefanya nini? Kivyako kama Morara. Well, I wouldn't know because I'm not a resident of Kajiado North. I don't live there. Mm. But what I would say is that he needs to do more. Mm-hmm. Yes. Kajiado South? Kajiado South? Mm. Ah, Kajiado South ni huko kwa kina sa? Parashina. Parashina? Hata wakili wangu Solonka Pareno anatoka huko. Eh. Ah, it's a crime scene. It's a crime scene? Mm. Hakuna kazi? Unajua shida iko Kajiado South, and again is clanism, as I'm telling you. Mm. People focus too much on clanism and group ranch and politics ya hapa na pale. Mm. They forget development. For example, the chairman of Ewasongiro Development Authority ni Masai. Na anatoka Kajiado South. Na ni kwao. Na hata amesema anataka kusimama ubunge. Na kuna mradi hapo imekaa for the Ngala Loitiptip. Ngala Loitiptip. Na kuna mradi hapo Kajiado South. Mm. Ile inaitwa Rombo Tomato Processing Plant. Rais alisema juzi mekeza pesa. Sasa si wanawekanga. Kwani ni mara ya kwanza? Yeah. It was costing 430 million shillings. Yes. The tomato processing plant. Mm. 430 million. You can see how long it has been built. This is like 6 years down the line. Mm. Kwani hiyo ni kitu ya kujengwa na 6 years? Hiyo ni kitu ya mwaka moja imeisha. By the time a project inaanzwa, pesa inakuanga imeallocatewa. By the time a project is begun, especially by the national government, pesa inakuanga ishakuwa allocated by parliament for that project. The only question the people of Kajiado South wanafaa kuuliza ni pesa ya hiyo project ilienda wapi? Because unaweza kuwa na mradi inasemekana ni 430 million inawekwa 430 million 100 million natumika 330 inaibiwa. Mm-hmm. Aya wanasema wanakaa miaka mbili wanasema by the way kuna mradi hapa imekwama ilikuwa imejengwa imefika mahali fulani. Wanatenga tena another money tena ya hiyo hiyo mradi tena inakuja inasonga kidogo tena hiyo balance inaibiwa tena wanaanza by the time the project is complete unapata wapi yote umeiba more than 1 billion. Mm. Mm-hmm. Look at the road from, you know, Ilasit, Ndarara, Rombo, Jukini to Taveta. Mm. You know, that road is a very key road. Very key road. Because it's a road that runs along the border. So number one, in terms of border surveillance and border security, it will be very important. Even monitoring just our borders. Because it runs on a straight line. Yes. 5.3 billion. To date, no road. Okay? Mm. It's even worse on the Taveta side. Huko sasa kuna gabion ziko na mashimo. Pande hii, it's very bad. Kwanza saa hii vile mvua imenyesha, wezi toka na nyanya, huko labda ziozee kwa shamba. E, niliona juu zimatinga bana, hata zinakoma. Nyanya zinaozea huko. So, you've invested so much money, you've put it into shamba, you are losing 50% of your harvest, or 60% ya harvest ya kwenye ni pesa because unatupa nyanya kwa sababu haziwezi fika kwa soko. Hakuna lori inataka kuingia huko ndani. And the Tanzanians are reaping big. So Kajiado South is worse. I've traveled along that road that I'm telling you. If you look at the way Tanzanians are taking tomatoes from there at very bad prices. Na kuvukisha border kwenda Tanzania. You'd wonder, you'll think that Kenya maybe we have an oversupply of tomatoes. Yet that processing plant, we would be turning tomatoes into tomato paste. We'll be turning it into ketchup, into chili sauce, yes, and many other things. So it's wasted. Na inavukishwa border to Tanzania with very sahi tukienda na wewe hapo. We will find Tanzanian trucks with Tanzanian number plates. And if we ask them for documents, hawana. Even export documents ya kupeleka hiyo nyanya kwenda kwao. Hakuna. So they are the ones benefiting from our farming. And you know that place is very fertile. And one of the benefits iko pale ni the table, the water table is very iko juu. So whatever you plant there, you succeed.
So watu wamejichimbia canals, watu wanajitengenezea canals. Yet there is so much money naibiwa kwa serikali nyingafanya hiyo kazi. Mashuru ni Kajiado South? Mm. Mashuru? Yes, Mashuru ni Kajiado. Hey. Na Lorian? And I think it is between huko ni nani Mai Mai, sindio? That is from Tengela, Lurien. Nasema iko after Masimba. Yes. Eh, hapo. Eh, si South hiyo. Eh. Huko ni kwa Mai Mai. Sasa wacha tuanze na hii ya Mashuru. Mm. Unajua kuna 1,000 acres pale yenye iko Kisungu Mkoti hapo Tarda. Yes. That 1,000 acres belonged to the community. Ikapeana Tana River Development Authority. Mm. Wajenge water pan. Niliwaonyesha video hiyo water pan. Hakuna. Na pesa ilitumika. Wakaweka ngombe. Breeding. Mm. So the, and this project here imeanza juzi. From Jambu. The 1970s kulikuwa na breeding of cattle hapo. Yes. When the old Mombasa Road was just next to Tarada. Mm. Saa hii ukienda hapo, ukipata ngombe more than 32, I'll give you 10,000 shillings. Ukipata ngombe more than 32. Watu wanajinunulia ngombe bana. Officials inside the Ministry of Agriculture. Kila mtu anachagua yake. Yenye imenona sana, nasema hii. Hii, hii. Kwanza wakati Ruto alianounce kwamba to reduce the size of government, mm. anaenda kuunganisha some you know parastatals with others mm. which have overlapping function mm. people panicked tukaona hii ngombe itaenda it got lost kuna nyingine hata there was another breeding project hapa Kajiado karibu na mahali speaker amejenga hapo before you get to Kajiado town yes si kulikuwa na project nyingine hapo mm. pia ngombe zilienda zote ngombe ilienda wapi watu wanaleta they spend public funds wanaweka ngombe mm. Wakiweka ngombe, wanasema hizi ngombe tunataka kubreed, then we give to the community yes. to improve their breeding because ngombe ilikulwa. Tunataka breed yenye ina maybe na yeah. ina sustain ugonjwa yes. na nini. Mm. Si na eneo watu wa hakuna sasa. Wana, hata si Kajiado peke yake, hata Taita Taveta wamefanya hivi. Mahali inaitwa Bachuma. Mm. A project worth for more than 400 million, ngombe inakuliwa na simba huko ingine wanajiuzia. Sababu ya miku kuuliza Kajiado kwa sababu frequently umevisit Kajiado sana. Mm. Kabla hata uende Narok ambayo tutazungumzia kidogo. Like, I began in Kajiado. Yes. Tukakuona Kajiado ni kama na central umevika central? Kwa sana. Uh-huh. Kabla tuende central. Unaona hii nini ya Mashuru? Mm. There is a question that people cannot answer. Tujibu kwanza ya central ndio hiyo utailete kama yeah. unajibu ya county as a whole. Mm. Central likwaje? Central inaanzia wapi paka wapi? I think Kajiado town rudi na huko. Kajiado town going to Angata to act in Bisil. Mm. Hiyo bado sijafika. Aha. Hiyo ni assignment. Kwa sungu ya? Hiyo ni inaanza wapi? Sasa ndio inashikana na north huku kurudi. Ni wapi unajua vizuri? Na I know Mashuru very well. Yes. Coming down this way, Kajiado uh-huh. South. Yes. I know Kajiado North. Uh-huh. And uko Suswa ni Kajiado? Suswa iko ni Narok County. Yeah, Narok East. Okay, so that's Narok East. Trenda uko. So uko tutafika. Haya. So these are the ones I've gone to. Yes. Remember, I've not traveled to all projects. Mm. Si ati nimemaliza. Mm. Ndiyo nimeanza. Ndiyo umeanza. Na ni mingi. Yes. So the ones that I've been able to visit... Yeah. Are these ones that are in Kajiado South mm. and Kajiado North. Mm. Like that one in Mashuru. Yes. Where we were asking the question about 29 million mm-hmm. that was set aside for fencing yes. land. Mm. Walisema ishamba it will be grabbed. 29 million. Ikapotea. There is no fence. There is even, okay, you cannot even say there is a collapsed fence. Ati kwamba kuwanga kabisa. Sasa nani alikula hii pesa ya? Fence. Ah, hiyo sasa tuseme tu kweli bana ule lengo anajua kuniliko. Siye ndio governor. Yes. E, na siye ndio aliset aside. Mm-hmm. Siye ndio alipromise watu. Yes. Pesa sasa si, except ule lengo nani mwingine anafaa kutueleza mahali pesa ilienda. Na project so, ilikuwa ya ule lengo. 29 million, there is no fence. Hakuna hata kidogo. So alikula 29 million. Hakuna hata 100 meters ya fence. Hakuna hata 20 meters. Sasa tunadiscuss county government as a whole ya Kajiado. Na kuna kitu wao umekuwa ukisema sana. Amboseli. Mm. Amboseli. There is a plan to grab land in Amboseli. Eka ngapi? You know, let me tell you. Before we go there, Sangenda.
kwa hiyo mambo ya land. Mm. Let's just begin land injustices ya wa Masai. Mm-hmm. Unajua ilianza na wazungu. Yes. Who came and identified the prime Masai land and took them. Mm. Then wakati mzungu alienda, mzungu mweusi, ambao ni wa Kenya wetu, wakaanza kunyang'anya wa Masai hizo mashamba. Yeah? Mm. Let me give you an example of land ambayo imeleta a very big issue. Lorien. Mm. 73,000 acres. You know, 73,000 acres is a lot of land. Mm-hmm. You 73,000 acres. Yes. Watu wanakuwa transported, wanaleto, wanawekwa wapo, wanasema hawa ni squatters. Mm-hmm. Wanaanza kujenga jenga makao, ni kama ni kukaa, ni kukaa. Mm. Kama sio wa Moran, wapande hiyo, kukua very, very strict and very strong. Hiyo shamba ingekuwa imeenda hiyo 73,000 acres. Sasa wanaambiwa wakienda Ministry of Land na wakienda kuona viongozi wao. Viongozi nao they want a piece. Wanasema ili shamba igawanywe na itoke titles, mimi nataka 1,000 acres, huyu anataka 5,000 acres, huyu anataka sijui what, Ruto anataka hii. Ati ndio hiyo community wakubali hiyo shamba igawanywe title itoke, they have to give certain thousands of acres to leaders. Wagawani. Mm. Go to Amboseli. Amboseli is 40, I think about 39,000 to 43,000 acres. Mm-hmm. When I said that they are transferring the title from the national government to the county government, and that there is a plan to grab Amboseli National Park, I was not lying. I speak to senior people. I speak to senators. I speak to members of parliament. I speak to very senior National Land Commission officials. Mm. I speak to people in the Ministry of Lands. Mm. I have information coming to me for free. I don't even buy. People just tell me, Morara, sisi tuko kwa serikali. Can you please talk about this? Can you please talk about this? Sisi tukiongelea hii, okay, tutapoteza kazi. Na mimi naambia wa Masai, wasipochunga hiyo shamba ya Amboseli, wakilala kama wamefunga macho mbili. Mm. Kutoka saa hii, wa Masai wae, who are, you know, who resided in that area. Mm. Walale na macho moja wenyeji open. Na macho moja open. Yes. Wajue shamba ya Amboseli inafika wapi na mtu wasiguze hiyo shamba. Because there is a plan to steal more than a quarter. Morara, 10,000 acres. Umesema, you speak to senior people. Yes. Na uka mention senators. Yes. Tuende kwa senator wa Kajiado. Mm. Kwa hivyo, yeye ndiye amekuambia Amboseli inaibiwa. Hapana. Hey. Okay, hata kama ningekuwa nimeambiwa, hey, ningesema kwamba so and so aliniambia kweli, sio itakuwa ni makosa. Kwa hivyo, next time ataniambia? Atakwambia. Yes. Lakini mimi I'm just telling the Masais, si ati naleta vitina. Eh. Hey. Nasema tu lala na macho moja kama imefunguka, yes, kuna mpango kama hii. Hey. In case isiende, tuwashukuru Mungu. Haya, na umekuwa ukisema sana. Mm. Lakini autuambi nani huyu anataka kugrab. Ni rais anataka kugrab, ni governor. Kwa sababu? Si. Governor atasaidia tu, atapewa share. Atapewa share. So ni Ruto ndiye anataka kugrab. Oh, sasa si maland grabber Kenya wanajulikana bana. So lengo yako kwa mawazi. Lengo si yako kwa hesabu. Siende amepewa title. Si title sasa iko under custodian ya lengo. Yes. Iko kwa kabati ya lengo. Bado ijapeano title Murara. Imeprocessiwa Ministry of Land. Uliza PS. Korir. So already lengo. Imekuwa handed over to the county haraka sana. So ndio lengo by presidential directive. Ndio lengo anakimbisha sana. Iko apewa kama ako governor bado. Sasa si wanataka when he still governor. Lakini unajua hata ule lengo akitoka na nani aingie huyu mwenye wanapigia debe anaitwa nani? Kuna mtu nimesikia sana watu wakisema Seki or sana sana state house controller kama wa Masai wanampigia kura yeye aingie kuwa governor. Asi ni sawa tu, si at least sasa Ruto bado ako na mtu wake. Kato. Mm-hmm. Si itapangwa tu. Mm-hmm. Sasa wa Masai waite Kato. Ha? Mm-hmm. Wamuongeleshe kikwao. Yes. Wamuulize mambo ya hiyo shamba. Mm. Akisema hakuna kitu kama hiyo, wamwambie na isiwahi kuwa. Mm-hmm. Akisema hiyo ni vitina ya Morara nini nini. Amekuwa akisukuma mambo, amekuwa akisema Kato, lengo amekuwa akisema Kato, hataki mambo ya Amboseli ikuje county government. Lengo mwenyewe. Si labda Kato ameshaona. Ameshaona? Unajua saa nyingine unaweza, they say whenever you dine with the devil, use a long fork. So hata kama Kato Lemetito is a state house controller, pia amekaa huko mguu moja ndani, mguu moja nje.
just in case. Eh, si hata ya najua, at the end of the day yako na kuwao. Usikiangi wakiuliza nani hana kuwao. Eh. Eh, si anajua yako na kuwao. Na si anajua ataulizo yu maswali. Lengu anampiga kato sana, anasema yeye ndiye ataki Amboseli ikuje. Unaelewa? You should understand first that Amboseli National Park has a historical ties with the Lenku family. Amboseli. Yeah? It has historical ties with the Lenku family. Kwanzia when Lenku was, I think, father or grandfather Lenku was a chief. Yes. So, at the end of the day, Lenku wants it more than Kato wants it to come because Kato knows what Lenku is up to with William Ruto. He knows. And according to Lenku, you know, at the end of the day, even if he's working for President William Ruto, he knows when President William Ruto is gone, he ended up back at Kijibu Maswali. And what will you tell your community? You see, your community is where you've married, is where your children are, is where you live. What do you tell your neighbors? What do you tell your friends? What do you tell watu wa rika yako? How do you tell them it happened, yet you were there? You know, they'll say it is Kato who did it. Yet it is Kato who is trying to prevent it from happening. Okay. Great. Sasa unajua tuko na muda. Uko na ile mkali hapa. So, county ya Kajiado, una rate Lenku. Eh. Percentage gani? Eh. Sasa hata, hiyo makosa hata tusipe Lenku peke yake. Almost all governors. No, huyu sahi mwenye yako. Okay, he's just like the rest of the governors in Kenya. It is just theft of public funds, theft of donor funding, ni hivyo tu, ni wizi na kujitajirisha. So Kajiado clan is kutafuta mali ngambo, kuweka pesa ngambo. Na ndio nimesema hawa wafisadi, bahati ya Mungu ifanyike kwamba nikuwe rais. Watajua. Watajua wajui? Watajua kwa sababu vitu zao mahali wanaziweka na juanga. Tenda hata kama sijui zote zingine na Yesu wataniambia. Na kupeleka Narok Morara. Wao ulifika Narok kabla unipeleke Narok. Mbona tujaongelea Olkejuado University of Applied Technology ya 600 million. Yenye Ruto alilaunch 2018. Yes. Akakata ribbon. Akakata akasema ndio hii sasa. Hadi tractor ilikuwa akaendesha tractor ikachimba mchanga kidogo hiki akasema Olkejuado University of Applied Technology now officially launched. Where is that university? Mbona ni nyasi na mawe? I asked the MCA recently when I was at MAA Gospel Unity as an MP. Matuya. Niliuliza huyo MCA Matuya. What might have happened? Together with the sub-county admin for that area. Wakaniambia ati wao, mradi, waliambiwa ati mambo ya universities ni ya national government. Hawawezi ifanya as a county government project. Mambo ya universities is a national government function. Sindio? Very nice explanation. Swali ni pesa iko wapi? Mlikuwa umetenga 600 million ya hiyo university eh? Sasa si basi kama pesa hii kuenda kwa university, si tuonyeshe kitu ilifanya, bali ilijenga hii barabara, iliweka hii hospitali madawa. Just tell us that this 600 million that was meant for the university tulikatazo kwamba ni national government function, hiyo 600 million tukachukua tukaweka kwa kitu fulani. It will make sense that way. But for as long as the 600 million is allocated to the university, it was not returned to the exchequer. Eh? As unspent funds. Hiyo tusiongee sana. Hiyo tuachie tu hapo. So projects zenye county government ya Kajiado imegonga, imeshamaliza ni ile ua yenye 29 million moja. No, you see, there are a few things that they've done here and there. Okay? The speaker has built himself a palatial home. Yes. Which speaker? Si kuna nyumba ya speaker pale mahali hiyo Olkejuado University ilikuwa inafaa kujengwa. Hapo si hapo kando una nyumba ya speaker? Yes. The current speaker. Eh. The current speaker. No, si nyumba ilijengwa ya speaker. Yes. For any speaker that will come. You see, this is a county where people go to hospital wakosa dawa. And I've been to Masimba Hospital with a pregnant woman mwenye alikuwa karibu azalie kwa njia.
And I saw what people go through in the hospitals in Kajiado County. I've even been to a hospital, uko chini, mahali inaitwa Njukini, kabla ufike boda ya Taveta. I've been there, I've seen how hospitals are there. I've gone to this hospital that is in Ongata Rongai, hapa inaitwa Saitoti. I've been there. I've gone to a few hospitals here and there here in Kajiado. And I can see what people go through. And yet the counties are the ones managing those hospitals. Healthcare workers, you find their salaries delaying. You find they have been deducted PESA for insurance, for NSSF, for NHIF. Now it's she or SHA. It is not remitted to the authority. Then you find they go, they cannot be treated. I have seen the problem that we have ya madawa in the hospitals and medical equipment. I've seen it. So in this county where there are those kind of problems, how does a house for a speaker become a priority? Kujengea governor nyumba inakuwaje priority kwa county iko na shida kama hiyo? Hiyo pesa ya kujengea governor nyumba, why don't you lift people out of poverty? Why don't you take chama za watu or organized groups and fund them to run a project? Why not pick artists and build them a studio so that they can do talent search within the villages and help people? Why not take vijana wale wamemaliza form 4 and start programs to uplift them? Why use that money to build a governor house na governor anatoka kwa hiyo county? Anatoka kwa hiyo county, akona boma kwa hiyo county, na labda hata aishi hapo, anaishi Karen. Anaenda tu Kajiado kazi. Na mnamjengea boma, yani. For what? Exactly. So these are very serious misplaced priorities. If you look at what MCA spend on travel. Wanaenda Tanzania sana, Nakuru. Accommodation. Benchmarking. Per diem. Yeah? If you see what people are spending on sitting allowances. Expenditure, recurrent expenditure that is not useful. Versus the problems the people of Kajiado have. And you know Kajiado is a very rich county. Not just in land, but even in revenue. If you want to uplift this county, no zuri, Wamasai, they are very organized. Uwezi shindo ati usaidie nani? You know the different clans. You know rika, za watu vile ziko. Masai are very well organized. If you want to help them, you can call leaders even and you'll have the whole community. Na mbona hao ndio wana maendeleo? Kwa sababu... Wanaongozwa na Wamasai wao. Kwa sababu tumbo mbele, na ndio maana tunasema ukabila ni mambo ya uongo. Anybody who is saying afadhali mtu wetu kuliko wao is lying to themselves. Because governor wako ni mtu wako. MP wako ni mtu wako. MCA wako ni mtu wako. Kama akusaidi na ni wakabila enu, sasa si basi afadhali hata mtu mwingine. So ukabila has nothing to do with the politics that we have here. Problem yenye iko hapa can only be solved by Masai themselves, not even Morara. Morara, the only thing he can do is tell them, kuna Ngong Sports Complex, allocated 150 million, na ndio hii nyasi, na kuna Ngong Sports Complex. That's the most that Morara can do. Morara can tell them, kuna barabara za Ongata Rongai zililonchiwa na rais. Moja inatoka Kandisi, inapita hivi kwa Mudhaura, inakuja kutokea Ole Kasasibi. Ingine inapita hivi, hivi, hivi. Check those roads whether they are done. Zinafanywa nusu, pesa inaenda. Especially Kenya Rural Roads Authority. They've perfected that problem. You come to issues of land. You know, one of the biggest issues that we have here that a governor can solve is land. Why do we still have conmen coming to Masai's telling them ati mzeni uzie shamba anampea pesa kidogo, which is not the full purchase price ya hiyo shamba. Mzee anampatia title, anaenda na hiyo title, anaenda na transfer, anaomba nayo loan, akikopa nayo deni, huyu Masai anawachwa. Sasa hata hii shamba haitaki tena. Masai anashinda huyu mtu alikuwa amenunua shamba alienda wapi? Kumbe jamaa alishachukua loan na shamba. You know what they do? They go and overvalue the land. They bring a valuer. Wanaweka valuation juu. Valuation ikikuwa juu, wakisema hii land iko worth 60 million, they borrow 40 million. Wanajengea petrol stations huko. Wanafanyia biashara zao, wanawachana na hiyo shamba. Sasa banki inakujia shamba yako, unastuka ala, what's happening? Naanza vita. Kumbe ni vitu. A governor can come up with a program to do civic education to Masai people about land. Yeah?
Sindio? Mm. About land processes, land challenges, what you need from land, kama ni school fees unataka kulipa, how to what to sell, what not to, so that mtu wasiuze mashamba yao yote wabaki squatters. Isn't that true? Very true. Because you cannot prevent people from selling land. Yes. At the end of the day, we are all Kenyans. Mm. Mimi Morara, I want to live in Maasai land. Mm. Somebody will have to sell me a piece of land. Someone will have to sell a piece of land. Yes. Lakini, how ambao wanakoniwa mashamba, anapewa Toyota Corolla yenye imeharibika engine, anambua nipea 100 acres. Why don't we do civic education to them? Hii mashamba ambayo inagrabiwa, why not do civic education to them? Alright? Hmm. Kuna shamba ya community 1,000 acres, iko pale before you, pale Isinya. Hmm. Ilikuanga institute kitambo. Hmm. There's that land. There's Yoyolorian. Alright? That land. There's another one in Kisaju. About 200 acres. Ya wa Masai yapo. There's so much land that are so much dispute for nothing. It is just people trying to con. Mm. Because they assume Wamasai ni watu wawajui. Sawa. Hiyo ni Kajiado County. And Masai people, by the way, before we finish. Mm. Atufini kwa sababu Narok bado ni Masai. Literacy. Mm. Unajua, even if I don't like Governor Mvurya because of the corruption that he did in Kwale, there is one thing he did. Mm. When you realize that there is a problem of literacy levels in your community, watu wamesoma lakini si wengi, and you want more people to go to school, do what Mvurya did. He fed in. He gave, it was not half or quarter, full bursaries. Watoto wakwale kusoma. Mm. Full bursaries. Unalipiwa high school, university, yote. Mtu anasoma bila shida yote. Na watoto more than 100 every year. By the time you're leaving, you've educated 500 people. How see watu wachache? Those are people who are going to open up the community. Hawa hata ndo watakuwa mawakili sasa kama Solonka rafiki yangu. They come and now defend the group ranches. They help them solve internal disputes among themselves and sort out these land problems. Because the land problem we have in Kajiado is not about Maasai's selling their land. Maasai's are very welcoming. They welcome Kikuyus, they welcome Kisi, they welcome all communities to come and live among them and even sell them land. Mm. The problem we have is people want to grab without buying. Kama huko iwasokedong siku na shamba ilienda huko. Yes. Sasa alafu. People want to grab without buying. They just want to grr. Kunyakua tu. Kini pia, mwashamba taiti, lasa tuende Naro. Tuende Naro, okay. Ulienda Narok kusalimiana ukasalimio kwa mara ya kwanza. Narok people are very peaceful. Si wewe unatoka Narok? Yes. Kwanza unatoka Narok East. North. Narok North. Yes. The people of Narok are very peaceful. Mm-hmm. Hawana mambo. Mm. What happened is those leaders wenye wamekula. All right. Hatukuona kiongozi akikurushia mawe pale Murara. Kwani gari ilikuwa inanikimbiza sini account bwana, sini gari ya serikali. Gari ambayo ilikuwa inanikimbiza na wauni sini Prado ya serikali. Yes, ni gari ya serikali kabisa bought by taxpayers money. Kwa it was not even a private vehicle. Na walikuwa wanakupiga kwa nini? This is what happened. I announced I'm going to Narok for a cleanup. Sijui mbona mtu aogope. Mtu akisema nakuja kufagia town. Unafaa kukataza watu wanataka kufagia town kweli. No, now for them, they took it that I'm coming there to expose them. Alright? So wakanipangia mapema. So wakati niko Narok town, sasa nilienda kwanza Narok Referral Hospital. Yes. Narok KMTC. Nikapata tayari 500 million imepotea hapo. Hapo Narok Hospital na Narok KMTC. I was so annoyed and so disappointed I made a mistake. And that is why you should never make decisions when you are angry. Because niliangalia a whole referral hospital. Pesa imeibiwa, iko sasa it's na an empty hall. There's no money for equipment, there's nothing. Mm. And money was allocated twice. 500 million mara ya kwanza, 430 million the second time. Mm-hmm. More than 500 million has been stolen. Mm-hmm. And the place is just there like a dead project. Mm. So I was so annoyed, so I posted it. Nikasema, look at what is happening. Mm-hmm. So the problem is I posted it kabla ya kuondoka hapo. I forgot about my security.
So by the time uli post kabla uende, kabla niondoke. Haya, au ulijuaje hamna chochote kwa hospitali na huko umefika? Nilijuaje? Okay, you know, let me tell you. Unajua information yangu inakuja through watu wengi. Yes. Sangida anaweza kuwa ago na rafiki. Mm. Urafiki wako kwa serikali. Mm. Ye mwenyewe akisema hii kitu, itakaa ni kama ni vitina. Mm-hmm. Ama ni kumuonea. Mm. Ama wanatoka clan moja. Mm-hmm. Ama labda ametangaza anataka kuwa mbunge. Yes. So because of that, itaonekana ni kama ni campaign. So sangina anaandika Morara message. Mm. Anamwambia Morara endo wangalia kitu fulani. So sometimes I receive information from the public. Mm. Number two, mimi huwa nafuata budget ya serikali. Mm. Budgetary allocations za bunge na za county, I follow them. And they are there, even in the website treasury. Mm. Website ya treasury. Yes. Na nisipoipata huko, si I just call one MCA, kwani my MCA wangapi najua Darok. Napigia tu MCA mmoja na namwambia nitumie WhatsApp. Na ananitumia. Just one. Lakini inasemekana unatumia sana watu wa opposition kupiga ule mtu wako serikalini. Kwa mfano kuna watu walisema siku hiyo, labda mtu mwenye anataka ugovernor kumtoa Ndutu. The current governor, anakutumia wewe kumpiga the current governor. No. I don't even know who is vying against Ntutu. Mm. Yeah? Mm. I know who Ntutu ran against. Yes. But I don't know who is running against this time. I don't know who is vying against him. Mimi, local politics sijihusishi. Mimi natafuta kiti ya urais. Nakuja kuingiana na local politics. Mbona ukaenda Narok mara mbili na hujai enda Kisii County? Kisii County ni maenda. Menda? Yes. Uh-huh. Kabisa. Kisii County nilienda, nika expose 300 million for Soapstone Value Addition Center, Tabaka, yenye iko kwa Silvana Sosoro. Mm. Nilienda Nyariba Recharge, mahali inaitwa Ekirongo Road. Nika expose kitu inaitwa KMTC. Yes. Ilikuwa pale. Mm. Nilienda Bonyunyu Dam, ambayo ilikuwa imetengewa 7 billion shillings. Bonyunyu Dam. In Nyamira County. Nilienda Manga Stadium. So, yes, yeah, I've been there. Ukaenda mara ya kwanza Narok kwa tuseme basi. So, nilipotoka hospitali, nilienda Uhuru Market. Mm-hmm. Nilipotoka Uhuru Market. Hiyo siku ya kwanza. Same day. Uh-huh. Nilipotoka Uhuru Market, masimu ilikuwa ishapigwa. So, nilikuwa nangojo sasa Narok Town. So, wakati natelemu kutoka Uhuru Market kuja Narok Town, ile kitu nilikuwa nafanya, nilikuwa napima mabarabara. Kuna barabara zilitengewa more than 800 million. Zilikuwa zinafaa kuwa a total of 64 kilometers. So likuwa naenda hivi, napima, nasema hiyo ni 3 kilometers, andika hapo. Naenda hivi, napata hiyo ni 12 kilometers, andika hapo. Hivo, nilikuwa nazipima. Yes. Hizo mabarabara. Mm-hmm. In fact, it was 063. I think it was around 23 kilometers. So likuwa nazipima. Nione kama, hizo barabara zote zilijengwa. Kwa sababu, kuna wakati nilikuwa Bomet, nikapata barabara zilikuwa zimetengewa pesa zenye zilikuwa zinafaa kuwa a total of 7 kilometers imejengwa 200 meters pesa ikaenda. Mm-hmm. So that's why I was measuring the roads. Wakati nilifika Narok Town, nikapatana na kuna vijana wenye governor Ntutu hutumia. Mmoja anaitwa Booster Olekisio. Huyo ndio alikuwa na vijana wengine ambao walikuwa wametumwa na governor na walikuwa wamepewa pesa. Wakati wa attack. Walipo tu attack, we had to leave the scene very fast. So kwa bahati mbaya ile kuna pikipiki zilikuwa zimesimama mbele yetu, walikuwa wamekuja kunisalimia ile kufurahi tu. So when they came and stood, wakati walikuwa wamepaka mbele yetu, ilibidi tulipita juu ya pikipiki moja tukitoroka. Because tulikuwa tutoke hapo tuingie barabara ya Masai Mara University yenye imejengwa kwa security. Ilikuwa wapi, yani polisi wa kawaida? Polisi wa kawaida wakua. And we cannot inform police when we are going there. Polisi si ni rafiki. Kwani kati ya mimi na Governor Ntutu, nani anaweza pea OCS pesa mingi? Sijui. Ni Ntutu. Sijui. Kwani ujui aje? Sijamuona akimpea. No, nasema, yani if it was a competition between Morara and the governor to control police, the governor has more power. So I cannot go to the police. Police ndio watapigia governor wamwambie hiyo kijana amekuja hapa amesema hivi na hivi. Watumiwe zao. So the police ndani ya polisi kuna marafiki. Yes.
Lakini kuenda ati kutafuta wakuu wa polisi ati unataka waku defend upike serikali. Hiyo hiyo ni ngumu. So askari hawakuwa. But when they attacked us tulienda. Tulipotoroka askari walitufuata sasa na Land Cruiser. After sasa wewe ulisikia rumors kwamba uenda mkono wa gavana uko hapa. Na ni vijana wake. Wewe ulichukua kumpigia gavana kumwambia ushawahi? Mimi siwahi, siwezi pigia gavana. Tutaongea nini? Na sasa unajuaje ni yeye ndiye alikuwa amechangia? Because muhukumu kwa makosa. Unajua pia kitu ya kwanza ni hii. Wale vijana ambao walitu attack, they were sent by the governor. How do you know? Because they work with the governor. Some of them are even work for the county. Walikuambia tumetumwa na governor? No. Wacha nikuulize. If you are my friend. Yes. We work together in the same office. Mm-hmm. Or all the time I'm seen with you. Mm. Then you do something, I do something against you, then I respond. Won't you assume that I've been sent by you? Isn't it rather obvious? Okay, let's say that is not enough evidence. Tusonge mbele ni kuonyesha where the governor comes in. We went to a Wasongiro airport, airstrip. It was supposed to be an airport. Yes. So it's not even an airstrip, ni rough road. Yes. Tukatoka hapo tukaingia Wasongiro town, nika address rally hapo. Katoka Wasongiro town, nikaenda project ya Ololulunga Hospital. Nilipoenda Ololulunga Hospital, nilipata Kabros, project ya National Government Ministry of Transport and Roads, ya kuweka Kabros. Imewekwa only 20 meters. Nikasema ai suru. Nilipotoka hapo nikaingia Ololulunga market. Hiyo siku ya kwanza sasa. That is the same day. Si tumeatakiwa asubuhi huko tumeondoka. Polisi wakakuja wakatupata somewhere near Wasongiro wakatuambia nini tukaongea tukamwambia hatuna mambo. Ule mtu mwenye pikipiki yake iliharibika akakuja tukamsort, tukamwambia pole, ilikuwa we were running out of a scene. Tukagongana, pikipiki imeharibika nini hii na hii na hii, akatulipisha 20,000 tukachanga marafiki haraka haraka tukamlipa. So when we paid this guy, si tuliondoka? Yes. But the boda boda people were on our side. Walikuwa nasema rudini, rudini tuone hao vijana kitu watafanya. Tukasema tutake confrontation. Yes. Sababu watu wa boda boda wa Narok County walikuwa wanatusupport. Tukaondoka tu hatutaki confrontation. Nilipoenda Ololulunga Hospital, wakati natoka hospital nikapita Ololulunga market, nilipojoin lami, nilipatana na vijana more than 100 wamesimama pale. Now one person that I can remember yeye nilimuona sura ni sub-county admin. Unamjua? Namjua. Si sasa nilikuja ku... You know, after our vehicle, that dash comes. After we came to review the pictures later, niliambua this is the sub-county admin. Naitwa nani? Sasa huyo sub-county admin, I'll remember the name, sasa nitakuambia. What would a sub-county admin be doing there? Alikuwa anafanya nini hapo? Lakini Morara kuna pressure inakuanga hivi. Sangida ni rafiki wa Morara. Mfano tu. Sana. Mimi niko karibu na wewe sana. Mtu mkubwa. Let's assume wewe ni governor. Kuna unaweza kubali kuna watu wanaweza tumia jina yako vibaya. Hata kwa ofisi yako. Kuna watu sasa wakiona tu kwa ofisi labda wanabuli mtu tu. It is possible. It can happen. It can happen kabisa. Yes. Mm. Okay. Hii prado ambayo ilikuwa inatukimbiza. Watu wakiwa ndani wakirusha marungu. It belongs to the county. Ni nani anaweza authorize prado ya county kukimbiza mtu? Who? Except the governor. Who is this that can authorize? Is it the county assembly speaker? Kuna wafanyikazi wako na power sana county. How many of them have prados? The only person who is allocated a prado is the governor, the deputy governor, the speaker. Yeah? And maybe the deputy speaker in some counties. Na mbona ukaskip hao watatu, the deputy, the speaker, ukaenda kwa governor? Kwa governor. You have personal differences with Ndutu. I don't even know him. Don't know him. So how can I have a difference with someone I've never met? Mimi nilikuwa na expose projects a county, na nimeatakiwa, na gari ya county, na vijana wa county. What am I supposed to say? We blame the governor. Who is the person with the ultimate authority in the county? Him. Yeah. Haya. So, ukaenda mara ya pili. Sasa mara ya pili nimeenda juzi. Hey. No, there's also a time I went. Is it that time? The first time I went to Kajiado County, I went to Transmara constituency. No, Narok County.
Narok. Yes. I went to Transmara constituency. Aha. Kirigori Suko. Yeah. Kwa kina Leto. Nilienda kwa hii mradi yenye Ruto alilaunch. Yeah. Inaitwa Utalii College Ildolisho. Mhm. Mm. Hakuna hiyo pia ilikulwa. Ah. Sini mboga, sini shamba. You know the school? There was a school, there is Ildolisho Primary School there. Mm. They donated land yes. for this thing to be built. Mm. So, wakaondoka. Na community was the owner of the land. Mm. Wao ndio walipea ata primary school na bao ndio walipea college. Mm. The President William Ruto went there. The PS for tourism comes from there. Hiyo ni village yake. PS. Ololtua. Mm. Wa tourism. Yes. Hiyo ni village yake. Wakaweka mawe, waka launch. Bas, kabaki kuwa shamba ya mboga wakaondoka. Now, then I went to boma ya President yes. William Ruto. Hey. Kilgoris. Tumalize hii ndavi account tuingie. 900 acres. Yes. He bought there. Mm. He is next to former governor. Anaitwa aje huyu former governor wa Narok. Tunai. Samuel Ole Tunai. They are neighbors. Wameshikana fence hivi. Na nani? Wamefence na Ruto. Yeah, Ruto anaishi huko. Hata Uhuru pia. Yeah. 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 Ruto wako na karibu ward mzima ya shamba hapo. Mm. Yeah. Yeah. So now, nikaenda sasa kwa hiyo shamba ya Ruto. Mm. Mahali wamefence na stima. Mm. So I was just looking at the condition of the neighbors. You know, Ruto preaches hii kitu ya last mile connectivity sana. Mm. Kwamba watu wafikiwe na stima. Mm. Mimi nilipofika pale nikapata jirani hawana stima, post ziliwekwa, mawaya ziko chini, hakuna siku stima. Jirani ana stima? Ana stima, hawana stima. Kwa Ruto tu next to him. Across, unajua amesurroundiwa na mto. Eh. Across the river tu hakuna stima. But wire ziko chini, mti iko. Na nikauliza watu wa hivi tu imekaa hapa for how long? Can I make the stadium for the longest? Yes. Ziko tu waya ziko chini mti na unajua wa Masai wao hawezi iba waya. Ingekuwa ni huko kwingine zingekuwa zimeibiwa kitambo. Wao wanachunga tu. Sasa ziko tu. Wana hopes kumoja kutakuwa na stima, but Ruto yako na stima. That is former aya. Barabara. Mm. Barabara. Yes. Ya Kilgoris. Mm. Ilikuwa inajengwa na Mchina. Nilipofika hapo nilipata Mchina anajenga kwa Ruto. Kwenda kwa boma ya Ruto, kuto kwenda kwa gate. Yeah. So, you wonder, are we paying for Ruto to have roads in his own farm? Hiyo ni nini ya... Ama ni barabara ya wananchi na jengwa. Hiyo ni nini ya national sasa. Tukuje hii sasa ya Narok ulienda juzi. Mm. Sasa wakati ulienda, ulipokelewa vizuri. Juzi nimekuwa Narok Town, nilipokelewa vizuri. Because watu walikuwa na shida, si wananchi. Mm. Wananchi wao wanataka niende huko. Uende kabisa huko. This week I should go again. Because siku maliza kazi. Mm. I didn't finish my work. So bado unaenda Narok? Ah, Narok, I'm not done with it. Yeah. I will go back to Narok again. Mm-hmm. Properly now. Mm. Ni nini unataget Narok? Kitu ya kwanza natembelea ni health centers. Mm. Kumbuka Ndutu amekuwa ranked the best governors. Ah, wachana hii ranking yenye wanalipia. Yeah. Unapigia watu sijui wa what polls unawalipa wanakurank. Mm. Best. Mm. The money that is stolen in Narok. Mm. It's not even stolen through expenditure. Mm. Unajua saa nyingine wananchi wanafikiria tu mambo ya wizi ya expenditure. Mm. Ati yote kumejengwa hospitali hapa pesa imekuliwa, kumejengwa barabara hapa pesa imekuliwa, kumejengwa hapa nini pesa imekuliwa. Wachana na hiyo. Hiyo ni minority. Mm. Majority of the money is stolen through revenue in Narok County. Mm. And most of the counties. Yes. Money is stolen through revenue. Wakati county ina collect revenue kutoka kwa wananchi for licensing, for cess, for park fees, hizo. Money is stolen there proper, more than a billion or 2 billion a year. Samburu menda? Not yet. Utaona wendi Samburu? I've only gone to 30 counties. I'm left with 17. Uh-huh. I have so many counties. I'm not going to Mandera. Mandera. Mm. Wajia. Mm. I'm not going to Samburu. Mm. I'm not going to Turkana. Yes. I'm yet to go to West Pokot. Mm. Nandi. I need to go. Mm. I need to go to Elgeyo Marakwet. Mm. I need to go to several other counties. Mm. 17 of them. Tunai alifanya nini? And Western. Akiwa Governor Narok kiona. Kwa miaka 10. Sangida, please. Let me tell you this.
this thing, you cannot narrow it down to individuals. This is a problem that we have with all governors. I know he was the deputy president. But he had great ties with Tunai, the deputy president then. In fact, he had more ties with Tunai more than even the president. This is what I can tell you, Sangida. Mm. This is not a Maasai problem. This is a Kenyan problem. Mm. All these governors, beginning with Ngedienye to Olelenku, Tunai to Ntutu, all of them have been put into a system of kuiba, kwanza. Kwanza unai, mashamba, unaiba mashamba kwanza. Mm. Ile nyimekani kama ionekani mahali inaenda. Mm. Na chief buyer anakuanga, or chief grabber anakuanga ni rais wetu, William Ruto. Then, unakuja sasa kwa mambo ya kuiba pesa ya county. Ukisha iba ya county, unakuja unaiba sasa pesa ya donors. Ile wana donate for programs. Inakuanga tu hivyo. Mm. Munatenga pesa ya kichinjio, munasema wa Masai ni watu wa mifugo, ni wafugaji, ni watu wa nyama. Kichinjio modern, tupak nyama, tupeleke wapi, tupeleke ngambo, to international standard, nini nini, nyama iwe na value kwa Wamasai, you set aside money for that kichinjio. 3/4 of the money gone. Yes. So this problem we cannot narrow it down to Tunai. Mm. Tunai did his corruption and finished. Then handed over to the next corrupt governor Ntutu to do his corruption. Mm. That's why it must end with these people. We must fix the system. Not just the individuals. Mm. The system. We must fix the system. Na system inanzia kwa mwananchi. Kama mwananchi anapewa pesa kidogo aenda akapige kura. Ama anahongwa na leso. Ama kitu ingine aenda akapige kura. Mm. That mwananchi has already sold themselves. Mm. Kama MCA, lazima abraibiwe na governor. Ndiyo apitishe kitu kwa floor. Hii pesa nye governor anakuja kubribe na MCA. Anatoa wapi, anaiba. So ndio MCA akitaka kuuliza swali hiyo pesa ilienda wapi, anaambua hii inakupeanga inaendanga wapi. Unafikirianga mi utoa wapi. Huyo MCA usipompea pesa, ana impeach governor. Aya, chama ambayo imekuwa, ambayo ndio imekuwa elect, kama ni UDA. Mkubwa wa UDA ambayo ni Ruto, amewekea magavana target. Amesema wewe Ntutu nataka hii pesa, wewe so and so nataka hii pesa, wewe so and so nataka hii pesa. Na mtu anakuja kucollect ni Faruk Kibet, na yeye acheki na hataki kuongea na wewe. Wewe leta pesa ya mkubwa bana. Because hiyo ndio pesa yeye pia anatumia ku run system yake. So it's a system, it's a corrupt, a very big corrupt system. Even if you blame Ntutu, Ntutu will ask you, let's begin here. How much did I spend to be governor? Akikukalisha chini ya kuambia he spent 200 million to be governor. And he's paid maybe up with allowances 2 million a month. Mm. If he spent that money, a whole year, ni 24 million. Yeah? Mm. 24 million for 5 years, it's just 120 million. Mm. How is he going to recover his 200 million? Aya. Yeye, alinunua ticket ya UDA. Mm. Hii tikiti, mdosi wake ni William Ruto. Na huyu mdosi wake, majority of his MCAs ni wa hiyo chama. If he doesn't comply, he can give direction kwa MCS wa muimpeach. This happens even in ODM county. That doesn't happen with the government. It's not only government yenye iko corrupt. Hadi opposition. Kwani ODM counties zikoaje? The same. Zinaporwa tu. It's not even a Maasai problem. What we are saying is that sisi kama wa Kenya. Ingia kwa hiyo national sasa. Yes. Morara. Mm. Na kwa sababu naona huyu jamaa anaitwa na Nyamboga ananiambia hii interview ya county. Mm. Na tumeigusa-gusa, lakini bado tutaendelea kukuona kwa sababu umesemea I'm going to more projects. Yes. Nikifanya cycle moja kama ya 2 months hivi ya projects. Mm. You call me back. You come and ask me last time ulikuwa hapa. Yes. The projects we discussed were this ones. Hope. Naona hizi mupia zenye umeongelea, hebu eleza mambo. Na pia wanasema utembelee mahali wamefanya vizuri. You have also to congratulate. Hiyo sio kazi yangu. No. Mimi na congratulate. Wanakagua mahali hawajafanya. Mimi kazi yangu ni kuonyesha wananchi mahali kazi inaenda vibaya. Mahali kazi inaenda vizuri si wako na mapasta hao wao fake bishops wenye wanawasifu. Si watu wa kusifu governor wamepungua. Si ni wengi sana na wanalipwa. Mbona mimi nifanye for free? Au pia unataka ulipwe? Si semi nilipwe lakini nasema why should I do it?
Eh, narudi sahi kwa national politics. Kwa sababu Morara amekuwa international. Ile yakuwa ameguzia kwa sababu amefika, amesema Samburu hajaenda na anakuja kwa elite sana. Kwa hivyo Samburu County, eh, labda mnasema mbona hajakuja Samburu? Hope naenda Samburu wanakuhitaji. Samburu naenda? Yes. Which other county? Kwa Samburu utaenda kwingine. Okay. Haya. Takuja kwa national politics. Thank you. Mm. Yeah.